Katika ulimbwende kuna wapambaji na warembeshaji ambao ni wataalamu wa kuzibadilisha sura kwa wanaotaka kujitokeza katika hafla mbalimbali kabla hawajaingia katika filamu au macho ya watazamaji wao. Hao ni wasanii wanaojulikana kama makeup artists. Nilikutana na mmoja wao katika kivuko cha Likoni Mombasa akitokea kazini alikokwenda kumpamba bibi harusi katika hafla ya harusi. Nikamhoji Ramla Ali. Nilimhoji huku tukivuka feri baada ya burudani la acrobats wana sarakasi wa ndani ya feri. Kupitia simu yake akanionyesha picha nyingi tu zinazohusu sanaa yake ya upambaji. Nikagundua kwamba kumbe pia yeye ni msanii mwigizaji ambaye pia hupambwa na ambaye anaipenda sana kazi yake hii ya upambaji na urembeshaji. Ndugu yako ndio huyo? Ndugu yangu. Mamangu mwingine ni yule alionlea huyu ambaye nalelewa naye sasa hivi. Okay. Na hapa ulikuwa class gani? Hapa ulikuwa kadogo kabisa hapa. Sidhani hata ulikuwa wapi. Sikumbuki. Na za chuo ni za college ndio hizi. Ndio hizo hapo. Oh. Kama umegraduate hapa. Kabisa. Okay. Na miongoni mwa hizo ukawa kuna video moja alipokuwa akifanya mazoezi ya uigizaji. Ana midevu hiyo ka brush. Nilichoka tena si nipia. Ana madevu. Wewe ni kidevu chake ni kidevu kama brush alafu si nipia. Brush kutoka choka. Yani yeye yuko serious yani afa na kofia utafikiri bakuli. Nilishangaa sana kuona jinsi sura inavyoweza kubadilika na kuwa ni kama vile ya mtu mwingine. Hii ni before and after kama inavyojulikana na wenyewe. Yaani kabla na baada. Na kuambia usipochunga unaweza ukamsahau hata mkeo anapokuwa ametokea saloon. Kuna upambaji wa nyusi na kope na upakaji rangi wa uso. Alisema kuna mengi katika upambaji wa viungo vyote vya mwili na wengi hasa kina dada hukimbilia sana mitindo ya nywele. Unaitwa nani jina lako? Ramla Ali. Ramla Ali. Okay. Sasa wewe kwenu ni wapi? Mzaliwa wapi? Wa Sambweni. Okay. Na ulisoma wapi primary? Alisoma shule tatu. Gana. Teruzabe nikaja Mdomasi kenda Mulet shaka nikamalize Mops. Kwa nini shule nyingi hivi? Kwa tu mama kulikuwa hayuko. Sasa nilikuwa makuli nikanisha mama kulikuwa. Alikuwa yuko mama? Alisafiri. Kwenda wapi? Saudia.
unafanya nini? Kazi kama mwanamke. Niki shupavu. Na mpaka sasa? Hadi sasa hivi. Ukiwa mdogo nanyi ni wangapi wewe? Tuko hai. Mimi na mdogo wangu wa kiume. Oh, yeye anasoma sasa. Rosabel. Shule nilisomea mimi hapa. So ukimaliza primary ukaenda sasa? Kwenda sekondari. Alfarsi. Alfarsi gani? Kamaliza, kasomea vitu. Oh, college gani? Ushukuti. Kwa nini ulipenda kusoma hiyo? Ni kitu ambacho napenda, yani napenda. Nataka ningasoma ndio nilipanga. So ukasoma mda gani? Nisoma kwa miezi sita. Alafu ukapata kazi? Sikuenda kusomea ati kufanya kazi sana nyingine nyingine nilikuwa mwenyewe. Okay, sasa kwa hivyo unafanya kazi gani sasa? Hiyo hiyo, napamba. Unapamba kama wapi na wapi? Mtu yote, popote hata utakaponiuliza. Kama kwa mfano bibi harusi. Napamba, mtu yatoka kitchen party, napamba. Mtu yenda harusini napamba. Na huwa sasa huwa ni kama pesa ngapi mtu kama unampamba? Mtu mmoja 400. Mmoja? Na harusini unapata watu wengi, wangapi? Wengi, soja harusini shughuli watu wapenda wangari. Na sasa, problems hili kama, kuna problems zozote, changamoto pengine? Siko. Kama nini? Azini mtu weza, elanana ili flani. Kwa mpamba kisho kumaliza, sikulipe hiyo pesa, akubeku sana, yukisikia. Kwa sababu gani, ushamalizia metajia. Sasa hiyo wewe kwenye Facebook, kwenye social media unaitwa nani? Niko Instagram, Ramishka Beauty. Na TikTok, Baby Cute. Okay. Haya, asante sana. Sasa hivi mara yako ya mwisho kupamba ilikuwa lini? Leo yani ndo natoka huko kazini na kwa nyumbani kaja jinsi nikupata. Okay. Sasa kwa hivyo umesema ati nani unapatikana wapi mtu akikutafuta yani kwenye social media? Mimi napatikana Chumbe. Benda vipi? Azimita. Niko lipi kama kwa nyumbani. Kwa pale niko lipi. Kama mtu atakala kafe ni mpaka avuke. Pale na kwenye mtandao sasa. Wewe mtandao kwa Instagram na TikTok sana sana. Wewe itwa yani ni sasa utakwenda wapi hapo utasemaje? Utatika nini ndio upatikane yani? Yaani ukifika tu Instagram na search Ramishka Beauty. Ni pale. Na? Ramishka Beauty. Ati nini atoa je? Ramishka Beauty na namba ya simu 07 46 07 72 73 na patikana hapo. Ani ni kwa mbali kutiki anytime kwa kinitaji. Okay. Unyolewa wewe mwenye? Bado. Na hivi vifaa vya kupamba pamba wazi kwa gali sana? Sana. Unanunua wapi? Huwa na odesha. Tuka tanga vya leta. Na kutoka Saudia pia? Mamu huwa nilisia vya leta. Okay. Nanda. Salama. Nzuri. Okay. Ni ngumu kazi yenyewe ni kazi ngumu sana. Ngumu. Kiasi chake lakini ni kitu ambacho napenda ni kazi yangu kwenye. Unatengenezaje hapo? Nywele nini mapambo gani? Nywele za set nywele, tutafunga vilemba. Nafunga na hijab. Yaani vile unapotaka hiyo. Na mnatumia kemikali pia. Na vitu za kujipujua. Hakuna hizi. Sasa wewe mwenye, kwa nini nani yule kinyozi ajinywe? Wewe sasa siku ya harusi yako utapambwa na mtu mwingine? Ile hiyo siku yangu lazima nipambwe babishe. Asante. Asipigwe na mpigawe. Haya.